mapumziko kidogo baada ya kumaliza katika mechi zile za michuano ya mataifa ya soka kule bara Ulaya, kwa maana ya Euros mwaka 2024 ambayo imekuwa kichezwa kule Ujerumani. Nani atanyakua kombe hili? Manake tayari sasa wale wanaume wanajitenga na vijana, na tayari kuna timu ambazo zimekweza kuelekea nyumbani. Kuna wale ambao wanasema kwamba ni wazito zaidi, wameweza kutinga kwenye awamu ya 16 bora. Kumbuka kwamba mechi hizo zitakuwa zinarejea hiyo kesho katika mechi mbalimbali kuweza kuangalia nani ataweza kutinga kwenye robo finali ya kombe za Euro mwaka huu na kuweza kujiweka katika nafasi nzuri zaidi kuweza kunyakua kombe hili la mwaka huu kule Ujerumani. Na tunaanza moja kwa moja na hiyo kesho, ambapo tayari lile ratiba imeweza kutoka nani atakuwa anacheza na nani katika awamu ya 16 bora, na kuweza kuangalia hali itakuwa vipi. Sasa tuanzie hiyo kesho, ambapo timu ya Uswizi kwa maana ya Switzerland watakuwa wanacheza na Italia. Kumbuka kwamba Italia wali dakika za mwisho kabisa waliweza kuingia katika awamu ya 16 bora baada ya kutoka sare dhidi ya taifa lile la Croatia hiyo majuzi kwenye awamu ama mechi ya mwisho katika makundi ya Euro mwaka huu. Kwa hiyo watakuwa na kibarua kizito sana dhidi ya Uswizi. Kumbuka kwamba mchuano huu utakuwa unachezwa hiyo kesho mwendo wa saa moja, kisha mchuano mwingine utakuwa ni mwenyeji ambao ni Ujerumani, ambao hawakupoteza mchuano wote ule katika awamu ya makundi, kundi lao la kwanza, kundi A, na hivi sasa watakuwa wanacheza na Denmark, baadhi ya timu ambazo pia huwa ni wazito sana na wamekuwa jumla katika mechi karibu ya zote hivi majuzi, ikiwemo kombe la dunia, kombe za Euro na vile vile European Nations League, na vile vile kuna baadhi ya wachezaji ambao vile vile ni watajika katika timu hiyo ambao huenda wakafanya vizuri. Watakuwa wanamenyana na Ujerumani hiyo kesho, kisha Uingereza. Wengi wakisema kwamba au Uingereza, wengi walikuwa na matumaini ya wao kufanya vizuri zaidi, lakini walifunga sijui nafikiri mabao mawili katika makundi na kuweza kutinga katika awamu ya 16 bora. Watakuwa na kibarua, nafikiri wengi wanasema kwamba wamepewa mswaki, maanake watakuwa anacheza na dhidi ya Slovakia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024. Mchuano mwingine utakuwa ni Uhispania dhidi ya Georgia, wengi wakipigia Uhispania nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa ubingwa wa kombe hili. Kumbuka kwamba Uhispania walitoka ama awamu ya 16 ama awamu ile ya makundi waliweza kushinda mechi zote tatu na kutoa ama kushinda ile asilimia 100% ya mechi hizo za makundi. Kwa hiyo watakuwa na kibarua siku ya Jumapili, ambapo watakuwa wanacheza dhidi ya Georgia mwendo wa 4 usiku. Mchuano mwingine utakuwa ni Ufaransa, wengi wanaupigia upato vile vile kuweza kushinda kombe hili, lakini wamekuwa katika awamu ya makundi, wengi hawakutarajia kwamba watakuwa na lemeo kiwango hicho, lakini bado wana nafasi. Watakuwa wanacheza dhidi ya Ujerumani, wengi wakisema kwamba huu sasa ndio mchuano mkubwa sana, maanake Ujerumani na Ubelgiji, ambao Ubelgiji pia hawajakuwa na matokeo mazuri katika awamu ya makundi. Kwa hiyo itakuwa ni kujipima nguvu, Kevin De Bruyne pale kwenye kiungo cha kati na vile vile Vitinha upande huu wa PSG na Andre Rabiot ambao vile vile wanafanya vizuri zaidi katika kikosi hicho. Tutakuwa tunaangalia nani ataweza kutamba, Romelu Lukaku ama Kylian Mbappe. Ni siku hiyo ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 tutakuwa tunapata jawabu hilo. Na vile vile Ureno kwa maana ya Portugal yake Cristiano Ronaldo watakuwa na nafasi nyingine ya kuweza kuangalia iwapo wataweza kulitoa kombe hili dhidi ya Slovenia, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024. Nao Romania watakuwa wanacheza na Uholanzi, Netherlands, baadhi ya timu ambazo vile vile mara ya mwisho kombe hili kuweza kuandaliwa katika taifa la Ujerumani waliweza kutoa kombe hilo, ikiwa ni mwaka 1988. Kwa hiyo watakuwa naangalia kama iwapo zile karata zao zitaingiana ama mambo yatakuwa magumu wakati huo. Watakuwa wanacheza dhidi ya Romania na vile vile Austria, wengi walisema kwamba hao ndio underdog, walikuwa baadhi ya underdogs katika kundi lile lao, ambapo walikuwa na Ufaransa na vile vile Uholanzi, lakini kinyume na matarajio ya wengi hawa Austria kaweza kuongoza kundi hilo, na hivyo basi wataweza kucheza na Uturuki ambao vile vile ni baadhi ya timu ambazo zimefanya vizuri sana katika awamu ya makundi tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2024. Tutakuwa tunaangalia nani ataweza kupanya ama kupenya
katika robo finali ya kombe hilo. La makumbuke kwamba finali itakuwa inaandaliwa tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa hiyo ni jambo la muda tu kusubiri kuangalia mambo yatakuwa vipi. Kwa hiyo tusonge mbele kabisa basi, tutoke bara.